Tunapoendelea kuomba leo siku ya 9, naomba ni kukumbushe kuhusu wakati ambao Roho Mtakatifu anaugua kwa ajili ya mambo fulani fulani ya maisha ya watu. Katika kitabu cha Warumi pale anasema Roho Mtakatifu hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Naomba uangalie hiyo. Roho Mtakatifu hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Sisi ni kanisa la rohoni na mawasiliano yetu ni ya kiroho, sio ya mwilini. Sisi tunawasiliana na Mungu, na msingi niliouweka kuhusu mawasiliano na mkazo kwa njia ya maombi ndio njia kuu inayotoa mwelekeo wakati ambapo mwanadamu haoni njia. Ndio njia kuu inayotoa msaada wakati ambapo kwa akili za kibinadamu umechoka. Ndio njia kuu ambayo hakuna mtu anaweza kujibu jambo hilo, mambo hayo, isipokuwa ni Mungu aliye hai, nayo yafanyika kwa njia ya mkazo wa maombi. Ndio tuko hapo sasa. Nikukumbushe ya kwamba Roho Mtakatifu anaugua. Kuugua maana yake ni mzigo wa kipekee unaonika ili kumsaidia mtu fulani atoke kwenye hali aliyonayo, atoke kwenye vifungo fulani fulani, atoke kwenye mapambano fulani fulani, atoke kwenye kitu fulani ambacho kwa kweli kina mateso ndani yake, atoke. Sasa Roho Mtakatifu huwa ndio tunasema anaugua kwa ajili ya jambo fulani. Tunaenda pamoja? Manake anamimina mzigo maalum juu ya eneo hilo, anamimina msisitizo. Anamimina nini? Msisitizo. Kunakuwa na mkazo maalum, kunakuwa na msisitizo maalum, kunakuwa na hali ya kufuatilia kwa mkazo. Lengo ni kumtoa mtu huyo kwenye kitu hicho, au ni kumpa majibu mtu huyo, kumtembelea mtu huyo, au kumbariki, au kumponya, au kumuinua, au kumfungua na kumweka huru na kumfanikisha. Sasa tumesema ya kwamba hauwezi kukwepa ishu ya anga lako la kiroho, kwa sababu kanuni ya uumbaji inasema wewe ni roho. Kwa hiyo wewe una mafungamano na mambo ya rohoni yote. Unaona sasa? Kwa hiyo lazima, jana tumeona, lazima uelewe vizuri. Ukitaka kufanikiwa duniani kwa jinsi ya mwili, uone matokeo, lazima uwe na uwezo wa kufanya utawala na umiliki kwenye anga lako, ulimwengu wa roho. Wewe kama wewe una anga lako, mimi nina la kwangu, wewe una la kwako. Nimesema kwenye maombi haya mpaka sasa hivi tunavyoongea siku ya 9, kuna kitu Roho Mtakatifu anaugua kwenye anga za mtu mmoja mmoja kibinafsi. Ndio maana unakuta kuna msisitizo unaorudia, unakuta kuna mzigo unaumbika kufuatilia eneo hilo. Leo siku ya 9, Bwana asifiwe. Na wengi tunahitaji kujua hekima ya Mungu ya namna ya kulilea anga lako kibinafsi, kwa sababu hapo kwenye anga lako ndiko mahali penye vita yako. Mashindano yote ya maisha yako hayako kwenye mwili wako, yako kwenye anga lako. Mashindano yote, mapambano yote, ingawa wewe unayaona kwa jinsi ya mwili, unaona ni hali fulani zinatokea katika mwili za maisha mbalimbali, lakini hata nikwambie, msingi mkuu ni kile kinachofanyika kwenye anga lako kila siku, au wakati wote, au mara kwa mara. Anga lako ndiko mahali pa mashindano kibibilia. Na nataka kukwambia jioni ya leo tunapoendelea na maombi, maadui walio kwenye anga ni wabaya zaidi kuliko unaowaona kwenye mwili. Maadui wa kwenye anga hapo ni wabaya zaidi kuliko mwanadamu yoyote ambayo wewe unafikiri ni katili. Mashindano yako kwenye anga lako, mashindano, vita. Utayaona mapito kwa jinsi ya mwili, lakini kuna kitu kinaendelea kwenye anga. Utaona vita kwa jinsi ya mwili, lakini kuna kitu kinafanyika kwenye anga la mtu, kwa sababu anga ni mahali pa mashindano, ndio mahali pa vita, ndio mahali pa kufanya maamuzi mbalimbali ya kutawala ulimwengu wa mwili yanafanyika kwanza ulimwengu wa roho kwenye anga lako. Na tunasema hapa tunataka hekima ya Mungu kila mmoja hapa tunapoendelea na maombi ya awamu hii ambayo yanadai. Nimekuambia hivi, niliandika karatasi hapa ya mambo ya kuombea.
na ilikuwa nigawe karatasi hapa kama kawaida, lakini nimeutii mkazo wa Roho Mtakatifu. Amesema hivi, amesema hayo mambo weka pembeni, anga za watu, anga la mtu binafsi, anga la familia, alafu anga linaloitwa anga la mchanganuo wa maeneo. Bwana asifiwe. Anga katika eneo likishikwa, usipofanya vita kwenye eneo hilo upati mpenyo. Anga la familia, ndio Roho Mtakatifu anaugua hapo. Sasa tuko kwenye anga la mtu binafsi, kibinafsi. Wewe, kinachokufanya wewe uwe na anga lako ni kanuni ya uumbaji. Uumbaji unadai wewe ni roho. Sasa saizi tunaangalia namna ya kushughulika na anga lako. Jana wale mliokuwepo, inasema hivi, kile kichwa kikubwa cha pale juu kinasema hivi: unaposhughulikia anga lako binafsi, unapotaka kulishughulikia mambo ya kulenga yako ya aina 7, mambo ya kulenga, na nataka uyalenge hayo. Naomba tunapoendelea na maombi uwe unalenga hayo maeneo. Wewe sio mwili na asilimia naomba nisikilize, matokeo yote ya maisha yako kwa sasa ulivyo ni kile kilichoendelea pale kwenye anga lako. Kwa hiyo anga, nimekwambia, linaweza likatekwa, anga la mtu. Ndio maana unaona, sikiliza, Biblia inapozungumza mambo ya anga za rohoni, maadui wale inawataja kwa vyeo. Inasema wafalume, wakuu, sultani. Kwa mfano inasema wakuu wa giza, falume za giza, sultani. Unaona, falume wanatajwa kwa vyeo. Kwa nini wanatajwa kwa vyeo? Kwa nini wanatajwa kwa vyeo? Kwa sababu wanadondoza kumiliki anga za watu, maisha ya watu kwa jinsi ya roho. Uwe makini. Ndio maana lugha zote za Biblia zinapotaja anga zinataja wale maadui kwa title za vyeo. Anasema ni wakuu wa giza. Kwa nini wakuu wa giza? Falume za giza. Uwe makini. Kwa hiyo wengi sasa, kwa hiyo anga linaweza likatekwa, anga la mtu linaweza likajengewa ngome ya adui, anga la mtu linaweza likamilikiwa, anga la mtu linaweza likawekewa mipaka, anga la mtu linaweza kuwa na vifungo, anga la mtu linaweza kuwa na utumwa, anga la mtu linaweza kuwa na mateso, anga la mtu linaweza kujengewa misingi fulani isiyo sawa, na yule mtu akaiamini, ikawekewa mizizi na ikatawala maisha yake yote kwa sababu yafungwa kwa jinsi ya roho. Anga la mtu linaweza likawa jangwa, likawa kame, lina ukame ule kwa sababu ya falume, hila zile kwa sababu ya falume, kwa sababu ya wakuu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo natakiwa ifike mahali uwe na ufahamu wa kufuatilia anga lako, kulilea anga lako, kulitunza anga lako, kulitegemeza anga lako kwa njia ya maombi. Nimetumia neno ni kama vile mtu anayemwagilia bustani kila siku. Anamwagilia bustani, anapalilia, anatoa majani, anakwetua. Ni bustani. Ndivyo inavyotakiwa anga lako kwa jinsi ya roho, kulisemesha mara kwa mara kwa njia ya maombi, kwa njia mbalimbali, kwa sababu Biblia inafunua, inasema kuna kuaga na wakuu. Jamani, amina. Bwana asifiwe. Kwa tukasema jana, unaposhughulikia anga lako, mambo ya kulenga yako 7. La kwanza, unaposhughulikia anga lako, unaangalia, unatathmini, je, kwenye anga langu kuna uwepo wa kutosha wa Mungu? Kuna moto? Kuna uamsho? Unaipima anga yako kwa kuangalia, je, nina uwepo, wingu la Bwana lipo kwenye anga langu? Anga langu lina uwepo wake. Tuliizungumza hiyo jana. Kuna uwepo wa Mungu aliye hai. Kuna moto kwenye anga langu, moto unawaka, na hapo unaingiza hivi vitu vyote. Je, maisha yangu ya ibada, ya uchaji yakoje? Vyote vinaingia hapo. Utumishi wangu kwa Mungu ukoje? Uwepo wa Bwana kwenye anga. Kwa sababu nataka nikwambie, anga la mtu linastawi sana likifulikishwa uwepo wa Bwana. Tuliona jana ushahidi kwenye maisha ya Yusufu, kwenye maisha ya Danieli. Lazima uhakikishe unapotaka kulilea anga lako na kulifuatilia, dondoo namba 1 ni uwepo wa Bwana, kicho cha Bwana. Una maisha ya uwepo Mungu ana amani na wewe unavyoenda hivyo na maisha yako ya wokovu. Uko serious
Kwa hiyo unalipima anga lako kwa kufuatilia uweza na uwepo wa Bwana, wingi wa wingu la Bwana kwenye maisha ya anga lako. Hilo jambo la kwanza tuliliona jana. Jambo la pili tusema, unapofuatilia anga lako, angalia sana, fuatilia sana miaka yako uliopewa duniani, zile siku za kuishi, ile miaka. Na miaka unaigawa maeneo matatu. Unapozungumza miaka unaigawa maeneo matatu. Bwana asifiwe. Kuna miaka ile ambayo Mungu anakupa, tunaita ni miaka ambayo kwa kweli unakuwa bado ni tegemezi. Tuko pamoja? Yani naposema tegemezi ni miaka ambayo unakuwa chini ya wazazi hivi, huko anakusomesha hivi, sijui hivi ovyo hivi, unajitafuta hapo. Kuna hiyo miaka. Lakini kuna miaka ambayo sasa tunaita unaanza safari yako mwenyewe kabisa sasa ya kukaa mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, nakupa mfano tu. Ukichukua mtu wa miaka 30 mpaka 40, sawa, 30 mpaka 40. Bwana asifiwe. Hiyo ni miaka ya nguvu za mtu huyo, za utendaji. Vitu vingi vinatakiwa vitimie kwenye maeneo hayo. Bwana asifiwe. Akikosa 30 mpaka 40 kwenda 50, Bwana Yesu asifiwe, hapo tunasema nguvu za utendaji wa mtu huyo katika mambo mbalimbali. Kwa kweli 40 mpaka 50 ni fursa fulani hivi ambazo unataka kuzitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Miaka yako lazima uwe unairatibu. Kwa nini kanisa? Kwa sababu Biblia inasema miaka inaweza kaibiwa, inaweza ikaliwa. Ni ya kwako lakini ikaliwa, usitimize kitu. Unaona? Na ndio maana kuna ahadi nasema hivi, na miaka yako iliyoliwa nitairejesha. Unanisikia hapo? Sasa kuna miaka inayoweza kapotea tu. Upo, sio kwamba hauishi. Kuishi unaishi, lakini ni miaka inayoliwa, haina matokeo. Kwa unapofuatilia anga lako, ulimwengu wa roho, monitor sana miaka yako inavyokwenda. Miaka yako na anga lako lazima viwe na uwiano. Monitors. Kuna vitu vya kushinda kwenye miaka, kuna vitu vya kulea kwenye miaka yako inavyoenda. Na unajua sasa miaka inavyoenda pia wanasema eti kadri unavyoenda, sijui ukifika 40 kuna aina ya magonjwa yanayoambatana na hiyo miaka. Kadri unavyoenda sijui kitu gani. Kuna utabiri mwingi sana kwenye safari ya miaka. Kwa hiyo unatakiwa uwe na hekima ya kuatamia miaka kwenye anga lako. Miaka isiibiwe, miaka isiwe ya hasara. Sikiliza, miaka isiwe ya hasara. Mshangilie Bwana. Miaka tena, sisitiza tena leo. Sema, Bwana Yesu, maadamu unasema na mimi hapa leo, kwa sauti, Bwana Yesu, maadamu unasema na mimi hapa leo, ninakataa miaka yangu kuwa na hasara. Ninakataa miaka yangu kuibiwa. Lakini kuna lingine, miaka inaweza kukatishwa, yani isitimie katika ujazo wake uliokusudiwa. Inaweza. Hebu angalia hili neno. Usifanye mchezo mambo haya. Angalia hapa, nikupitisha hapa kidogo. Miaka inaweza kukatishwa. Ndio maana anasema hivi, hakuna atakaye haribu mimba na siku zake huyo zitatimia. Kwa nini anasema zitatimia? Maana yake zinaweza ikatokea hila zisitimie. Miaka unaweza kupigwa mazingaombwe kwenye miaka, inaenda tu, ushituki. Na nilikwambia hivi, uratibu unaoendelea kwenye anga la mtu kuushitukia taji mafunuo. Kwa akili za kibinadamu hivi unaona tu ni kawaida, unaona hali hii mbona ni normal tu. Chonomo cha kwanza, kwenye anga lako unafuatilia uwepo wa Bwana. La pili, unapodiri, fuatilia miaka yako inavyokwenda, inaendaje. Ni miaka ya hasara au ya faida? Kitabu cha Mwanzo wanakusomea sura ya 25. Waombaji, haleluya. Unapoomba anga lako, yani lazima ujue mchanganuo wa anga lako unadili na nini. Unadili na uwepo. Hakikisha unaurejesha kwa upya kabisa uwepo wa Bwana kwenye anga lako. Hakikisha unaumimina kwa wingi kwenye maombi haya. Litabiria anga lako kwa kuutaka uwepo wake. Miaka yako, sura ya 25 umefika. Biblia inasema hivi, ule mstari wa 7
Mwanzo 25 unaiona hapo, inasemaje? Jamani, unaona Angalia hapo, angalia, anasema hizi, sawa? Anasema, hebu naomba tusome wote kwa sauti. Anasema hizi ndizo siku za nini? Za miaka ya maisha. Unaona hiyo? Hizi ndizo siku za miaka ya maisha ya nani? Ya Ibrahimu alizoishi miaka 175. Ibrahimu akafariki, naye akafa katika uzee mwema, mzee sana, ameshiba siku. Unaiona hii? Manaka hazijaibiwa, hazijakatishwa, hazijavamiwa. Unajua njia ya kukatisha siku za mtu tunataka hata mauti kitokea, inatokea kwa sababu zile siku zimetimia. Zimefanya nini? Zote sio za kuibiwa. Wanaamua tu wachawi, wanasema tunamua. Inaamua tu mizimu, inasema tunamuondoa leo. Tunamuondoa kwa njia ya ajali, tunamuondoa kwa njia ya kupanda kani, tunamuondoa kwa njia ya kurusha kitu fulani, tunamuondoa, ataondoka. Nasikia tunarusha uharibifu kwenye roho yake, kwenye mwili wake, ataondoka. Kwa bodaboda ataondoka, kwa gari, wapi tutategea ili tu. Sasa sikiliza, anasema akawa ameshiba. Si kuna baraka ya kushiba miaka? Amina. Kwa unatakiwa unaposhughulikia anga lako, unashughulikia na unaratibu na miaka yako inavyokwenda. Wezi wa miaka, utapeli wa miaka, hila zinazokamata miaka iwe ya hasara. Unaposhughulikia anga lako na miaka yako, unailinda. Kutoka sura ya 23, sura ya 23. Yani anatoka tu kwa mchawi, anasema tunamuondoa yule baba, na kweli anaondoka. Inatoka kwa mizimu, tunamuondoa yule baba. Haiwezekani. Inaweka na sheria, mingine inaweka na sheria kwenye anga la mtu. Hatafikisha miaka hii, ataishi, lakini akifika miaka hii lazima sasa umonite. Sawa sawa, piga kelele, sema Bwana Yesu, miaka yangu umeitunza yote. Haitaibiwa, haitaibiwa, haitaibiwa miaka yangu. Anga lako na miaka. Kutoka 23. Ziruga uzielewe. Mstari wa 26 unasema hivi. Nimalize haraka alafu tukapata nafasi jimimina kwa Bwana. Bwana asifiwe. Anasema hivi, hapata kuwa na mwenye kuharibu nini? Mimba, wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaifanya nini? Nitaitimiza. Inatakiwa kutimia. Isiishie mahali, sipokonywe, sitapeliwe, siibiwe. Kwa hiyo sio tu kwenye anga lako, roho zinaamua, tunampiga, unapigwa, tunamuondoa, tunaharibu hai wake, tunaharibu. Niliomba na mwanangu mmoja hapa, yana anabarikiwa kwenda kwenye kozi fulani nzuri kubwa, tukapigwa kama stroke upande huu. Niambia, baraka yako inatafutwa. Hapa inapokonywa baraka, inazuiwa. Kuna kitu kwenye anga lako, kwa lazima ujue. Na wengi hawajui kusoma anga. Soma anga. Unaona matukio huku duniani huku, angalia anga lako, sikurupuke tu. Ndio maana maisha ya kumcha Mungu ni ya muhimu sana, yanakusaidia. Unaweza kukuta vituko vinaendelea, lakini vinatokea kwenye anga. Asa unakoma navyo kwa jinsi ya mwili, unapiga makelele kwa jinsi ya mwili, unatukana kwa jinsi ya mwili, unaingia kwenye vurugu kwa jinsi ya mwili. Unakuwa hapo umepigwa chenga, hujajua kwamba adui yuko hapo na anacheka, na usipomfahamu anacheka na anajua kabisa sasa, kwa sababu hajanigundua, taendelea kumpini kwenye hii. Ndio njia nzuri ya kumpini huyu, hii ndio njia nzuri ya kumtesa. Atateseka sana kwa sababu hajajua mashambulizi yake yanatokea wapi. Unapambana tu mwilini. Kwa anasema hesabu zitatimia za siku, hesabu zitatimia za siku. Miaka iliyoliwa itarejea, takurejeshea. Kuna miaka inayoliwa, kuna miaka inayopotea tu hivi. Na unajua palikuwa na maombi kwenye kitabu cha Zaburi. Huyu mtu alikuwa na maombi, nimeangalia maombi yake. Anafuatilia, anaongea na Mungu, anasema, Mungu, hesabu za miaka yangu ni kiasi gani? Unaona? Halafu anamuomba Mungu, anasema, naomba nipate hekima kuhusu hesabu za miaka yangu. Na kuomba yalikuwa ni maombi yale. Anasema, unijulishe mwisho wangu na hesabu za miaka yangu ni kiasi gani. You see, anagundua kwenye miaka kuna kitu, kunakuwa na vitu fulani. Sasa anamuomba Mungu, anamonitor miaka yake inavyokwenda kwa jinsi ya roho, kwa sababu kuna wizi kwenye miaka.
Kuna utapeli kwenye miaka kabisa. Kuna utapeli nakwambia kwenye miaka yako usio wa kawaida kwa jinsi ya roho. Kwa hiyo need to monitor that. Unapoliangalia anga lako na kulifuatilia, unafuatilia miaka yako inavyokwenda. Iko salama miaka yako? Iko sawa miaka yako? Jambo la tatu ambalo tumeliona jana, unapofuatilia anga lako, kinachoendelea kwenye anga lako, angalia uchumi ulionao, hali yako ya uchumi, hali yako ya uchumi, hali yako ya fedha, hali yako ya mali, hali yako ya kumiliki na kutawala uchumi, akaunti zako, mtiririko wa mapato yako unavyokwenda. Angalia hiyo, ina mahusiano makubwa na anga lako, ulimwengu wa roho. Ndio maana Abrahamu alikuwa ni mtu mkubwa sana wa Mungu, lakini Biblia inasema alikuwa ni tajiri sana kwa fedha na dhahabu na mifugo. Daudi alikuwa ni mtu mkubwa sana wa Mungu. Biblia inakiri hazina aliyokuwa nayo ya fedha, ya dhahabu na vitu vingi vizuri. Biblia inakiri katika Agano Jipya, wafahamu neema ya Mungu iliyomiminwa kwenu kwa umaskini wake, ili nyinyi mlioamini muwe matajiri. Biblia inakiri juu ya urithi wa watakatifu na utajiri wa utukufu wake, jinsi ulivyo kwa watakatifu, katika kitabu cha Waefeso. Biblia inakiri. Kwa hiyo usipoelewa, Biblia inasema ili alifanya imara agano alilowaapia baba zako. Usiseme ni nguvu zangu ziliponipa utajiri huu. Anataja utajiri kwenye maisha, anataja ujenzi wa nyumba. Anasema utakapojenga nyumba nzuri na kukaa na fedha yako ikaongezeka, maisha yako ya kiuchumi unapofuatilia anga. Na kwa nini hiyo orodha ninakupa? Kwa sababu kwenye anga lako shetani hapigi vitu randomly. Kuna key area anazolenga, ambazo masaa yote anazilenga. Analenga anga lako lisiwe na uwepo wa Mungu, liwe kame, liwe jangwa kiroho, lisiwe na moto. Anailenga hiyo. Ya pili, wizi wa miaka yako, weza kuikatisha, kuisumbua isizae matunda. Ya tatu ni eneo la maisha yako ya uchumi. Hilo eneo liangalie sana, sio tu bidii peke yake ulionayo. Hapana, kuna vitu vya ziada vinavyofungua hiyo baraka kwa jinsi ya roho. Wangapi wanajuhudi? Wengi sana. Kwa jinsi ya roho lazima uelewe hizi ndio engo ambazo shetani. Kwa nini? Kwa mfano Abrahamu alikuwa ni tajiri, na katika utajiri wake Abrahamu, utajiri wake ulitumika sana kwa ajili ya kutengeneza maagano kati yake na Mungu. Alikuwa na vitu vya kutoa, alikuwa anaweza kutengeneza madhabahu zinazotuunganisha na Mungu, ana vitu vya kumtumikia Mungu. Kwa nini? Kwa sababu uchumi wako wewe ni mtumishi. Yani utumishi wako uko kwenye kumtumikia Mungu. Pia eneo mojawapo ni mali zako zile ni mtumishi wa Mungu. Utasangoja ninunue kinanda, utasangoja ninunue gari la kwaya, utasangoja nilipie vipindi vya television ili mamia ya watu waweze kufanya nini? Kuokolewa. Utasangoja tujenge kanisa la watoto. Ngoja. Sasa vyote hivyo ni mali, na shetani asingependa uwe nazo hizo, kwa sababu ukiwa nazo ni mtumishi. Fedha kwako ni mtumishi, na unatakiwa kuwa nazo nyingi kwa kadri unatakiwa kuwa ubarikiwe kwa ajili ya utumishi, Kuna mtu mmoja huwa anamsema hapa Yusufu. Sikilizeni, napenda sana ushuhuda wake. Biblia inasema alikuwa ni tajiri, ni mwanafunzi wa Yesu. Ndio Yusufu. Najua wote ambao baraka kwa jinsi ya mwili iko chini walikimbia, lakini alibaki mtu mmoja amebarikiwa, ana heshima katika mji. Wote wanajua amebarikiwa. Hakuna mtu angeweza kwenda kuomba mwili wa Yesu. Na kuambia kweli, ni Yusufu. Akaenda, ana baraka ya uchumi sio ya kawaida. Akaenda kaambia, nauomba mwili wa Yesu mimi.
Biblia inasema akaamuru apewe. Hivi mnajua ni Yusufu aliyesimamia kumshusha Yesu msalabani? Mnajua hii zoezi la kusimamia, chomoa misumari, chomoa kwenye miguu, mshusha taratibu. Ni Yusufu anamuogesha Yesu na kumpaka mafuta na kumvisha nguo nzuri. Halafu ni Yusufu ana maeneo, jamani, amebarikiwa, wala haangaiki wapi nikamweke Yesu. Haangaiki wala haulizi sijui ni jamani tukaweke wapi. Ana eneo lake, akampeleka Yesu. Biblia inasema alikuwa na baraka na utajiri fulani. Tunatafsiri vibaya. Umaskini sio roho nzuri, ni kuivunja kwenye maisha yako, ni kuivunja kwenye anga la familia, ni kuivunja kwenye anga lako. Hebu Bwana kusaidie kwenye maombi haya, eneo hilo ukalisemeshe kwa jinsi ya roho, kalisemeshe. Kwa sababu shetani kwenye anga la mtu ana key areas, hashambulii tu au ateki tu. Kuna maeneo muhimu analenga, akiyabanayo we kwa jinsi ya mwili hapa unaona kibano chake, unaishi lakini ukweli Kwa unapolisemesha anga lako, unasemesha uwepo wa Bwana urejee. Unasemesha uwepo wa Bwana uwe kwa wingi. Unausemesha uwepo wa Bwana na kuliunganisha anga lako, ulimwengu wa roho, na wingu la Bwana. Hiyo namba moja, iangalie sana. Kwenye maombi kama haya ndio wakati ambao unataka kufanya urejesho wa mahusiano, urejesho wa urafiki kati yako na Mungu. Kwenye maombi kama haya ndio wakati unamwambia Mungu, nisamehe, nadhani kuna maeneo nimechemsha mengi, hata umenitoroka. Naomba sasa usitoroke. Naomba sasa nirejee. Naomba sasa nijie. Usinigeuzie kisogo. Anga langu lisiwe jangwa. Acha litoe maji sasa. Kuwe na mito ya kutosha inatiririka kwenye anga langu. Anga langu lisiwe jangwa. Nakusihi Bwana. Ndio wakati unafanya hiyo kazi. Kanisa la pili, narudia, miaka yako inavyoenda, imonite. Kwenye miaka hii tunakula mavyakula sijui yana mbolea zina sumu, sijui maji yana nini, vituko kibao. Lakini kuna ahadi katika Marko, anasema mtanena kwa lugha, mtajazwa roho, na mkila vitu vya kufisha havitawazuru. Inategemea kwa kweli wingu la Bwana kumonita maisha yanavyoenda. Unapofuatilia anga lako, jambo la 4 ni eneo la afya yako. Afya yako inavyoenda, usipuuzie hiyo. Lia sana kwenye eneo hilo, lia sana. Unalibariki anga lako na kumonita uponyaji wa afya yako katika safari ya maisha. Kuna udhaifu unaopandwa, kuna udhaifu unaotengenezwa kabisa kwa jinsi ya roho. Mpiga kelele, sema nitaumulika kwenye anga langu kwenye maombi haya. Nyosha mkono kwa Bwana, sema nitaumulika kwenye anga langu. Ninapolifuatilia anga langu nitaumulika. Jambo la 5 tulisema jana ni eneo la ufahamu, maarifa na hekima. Unapofuatilia anga lako, kumbuka katika kitabu cha Waefeso anasema hivi, ili hekima ya Mungu ipate kujulikana na falme na mamlaka. Wapi? Kwenye anga za watu, ulimwengu wa roho. Hekima iliyo ya namna nyingi, na nitafundisha hapa. Hekima ya Mungu inapotawala kwenye anga lako, nini kinatokea? Hekima ya Mungu inapotawala kwenye anga lako kwa jinsi ya roho, na Mungu anatusaidia kujifunza namna ya kulea anga, namna ya kulifuatilia, namna ya kulilea, namna ya kulitabiria, namna ya kulishika, namna ya kuzuia uharibifu, namna ya kufukuza wageni wote wasiotakiwa, namna ya kuruhusu vitu gani viingie kwenye anga lako, vitu gani visiingie kwenye anga lako, ulimwengu wa roho. Mahali pa mashindano hapa, nimewaona mimi mabinti wengi ambao kwenye anga yake umepigwa muhuri asiolewe. Wengi tu nimewaona wanadamu ambao kwenye anga zao imepigwa mpaka asifanikiwe hata afanyeje. Nimewaona, na wengi uponyaji ulitokea kwenye wingu la maombi, vifungo vya kiufahamu. Unakuta mwingine ana mapito ya uchumi kwa sababu tu hekima na maarifa imepigwa pini. Akili unamwona tu ni mwanadamu yupo, lakini ukweli akili imedumazwa kwa jinsi ya roho, ina vifungo. Na nilikwambia vitu vinavyotokea kwenye anga lako huwezi kuvijibu kwa jinsi ya mwili. Hatufanyeje? Huwezi kuvijibu kwa sababu havina maelezo. Yani havina x-ray, havina CT scan, havina ultrasound.
huwezi kuviona kwa jinsi ya mwili, huwezi kuvifyatua kwa jinsi ya mwili, kwa mashine za mwili, kwa utaratibu wa mwili, kwa hekima za kibinadamu. Ndio maana Biblia inasema kuna hekima ya kiungu. Fahamu umedumaa mwingi, funga ufahamu. Yupo, sio kwamba hayupo, duniani anaishi, lakini hana matokeo na hashituki, na hali yake hiyo anaiona tu ni ya kawaida, wala haina shida, wala haina shida. Jambo la 6, unapofuatilia anga lako, angalia sana ili eneo la nini? La kusudi ulilolibeba, maono ulioyabeba na hatima ulioibeba inatakiwa kufanya nini? Inatakiwa kutimia ndani ya muda uliopewa. Vitu vinatakiwa vio vinatimia. Usiwe na ujazo kwenye safari ya maisha wa viporo vingi. Kuna viporo vingi, viporo vimerundamana, viporo kiasi cha kwamba unafika wakati hujui kipi ni kipi. Sasa kipi ni kipi, wapi ni wapi? Hapana. Kwenye anga lako unatakiwa uoanishe anga lako na hii hapa ya 6. Inatakiwa uoanishe anga lako na hii kitu. Tunapoendelea na maombi, hii hapa inahitaji machozi mengi sana kwenye anga lako, ulimwengu wa roho. Namba 6, hii kitu, kusudi ulilolibeba, amen, maono ulioyabeba, hatima ulioibeba. Ndio maana unaona Yusufu, hii kitu ilitimia kwenye siku zake, ilitimia. Unaona miungu walioishinda mpaka hii kitu ikatimia. Unaona madhabahu walizoziangusha mpaka hii kitu ikatimia. Alikuwa fiti kwenye anga lake. Wale mliokuweko jana tumepitia. Sasa unaishi tu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unalipima anga lako na je, hivi mimi niko kweli ninaishi? Lakini kweli mimi kusudi, maono, hatima, naishi kweli? Hii 2025 tena nataka na 26 na 27. Hivi mimi natimiza mambo yanayoshikika? Sio naishi tu, ninatimiza kweli? Kuna vitu vinatimia, maono yanatimia, au ni maviporo yamejaa maviporo kiasi cha kwamba hujui ushike kipi, uanze na kipi tena, mpaka unachanganyikiwa, mpaka tena unasema basi Bwana, maisha ndio haya. Basi unakuwa kama upo haupo. Ukiiona hiyo kitu, nakwambia angalia anga lako. Anga zinashikwa. Narudia tena, ndio maana Biblia siku zote inapozungumza anga za watu inataja adui zako kwa vyeo. Inasema ni wakuu, inasema ni nini? Ni farume, wameshika enzi. Mimi nataka enzi yangu niwe nayo mimi na Mungu, niwe na uhakika nayo. Anga langu asiwepo wa kulimonita zaidi ya Roho Mtakatifu. Isiwepo sauti ya kumonita anga langu. Sio wachawi wanatoka huko wanaamua tu wanavyotaka, alafu inajibu. Naingia kwenye matatizo kwa sababu wameamua. Naingia kwenye shida, nakosa amani, nakosa furaha, vitu havitimii. Naona kuna ngome zimejengwa kila nikijitahidi. Jamani, mbona ini kitu gani hii? Ni nini? Yametulia tu yenyewe. Anasema afadhali haja. Unajua naposema Yesu anazungumza, nisikilize. Yesu anazungumza, anasema mtu mmoja anafunguka na zile roho zinakimbia. Maana yake zinaachia anga lake. Mnanisikia? Zinaachia anga lake. Anasema yule mtu akizubaa na kuto kujipanga vizuri na kusimama, anasema zile roho, anasemaje? Anasema zile roho zilizotimuliwa zinaenda kuchukua wenzao. Unajua wanajuana kwa vyeo kwenye anga. Anasema zinaenda kuchukua wenzao. Anasema inaenda kuchukua wabaya zaidi kuliko alivyokuwa yeye. Yani ilikuwa ni roho imeshika anga la mtu, sasa imetimuliwa. Na imetimuliwa, yule mtu ameanza kufurahi sasa, haleluya, ana amani. Lakini kuna namna fulani anajisahau, kuna namna fulani hivi anaachia mwanya. Anasema zile roho zinazunguka, alafu zinaenda kualika wenzao wabaya zaidi. Kwa hiyo wanakuja kwenye lile anga sasa, yani kama makamanda, kama mabouncer kwenye lile anga, kwamba safari tukikamata huyu hatumwachii. Safari mpaka tutaua, safari mpaka tutampiga pombe ya ulevi, atanirola ulevi, roho ya ukahaba kifika kule, na tunaongeza na vya ziada mpaka tunammaliza. That's a mission kwenye anga. Anazungumza Yesu kwamba wanaweza hata kualikana kwa ajili ya kushika anga la mtu.
wanaweza kualikana wenye nguvu zaidi kwa ajili tu ya kushika anga la mtu. Nami nimejifunza katika shule ya roho ya kuhudumia watu kiroho na kukemea mapepo, mizimu. Nashangaga kitu kimoja. Kwa nini sijawahi kuona hata siku moja pepo linacheka? Likicheka ni ujanja, lakini hasa asilimia karibu 100 huwa yanalia kwa uchungu sana. Wangapi mnakubaliana na mimi? Yani ile leo kumwachia mtu, unaona jinsi inavyolalamika, unaona jinsi inavyojitetea, unaona jinsi ambavyo inalia, inasumbua, unaona jinsi ambavyo inang'ang'ania. Si imeshika mtu, ni anga lake, imeshika kwa muda. Na imeshika nini sasa? Imeweka madhara kwenye nini? Inaweza kuweka kwenye madhara kwenye ufahamu, inaweza kuleta madhara kwenye afya, inaweza kuleta madhara kwenye uchumi, inaweza kuleta madhara katika mfumo mzima tu wa maisha ya mtu. Sasa unaambia toka, inalia kabisa, zingine zinajitetea. Tumekaa muda mrefu, ni nyumba yetu, ni paka. Yani unaona kabisa zinavyohangaika kuonyesha kwamba anga lako ni la thamani. Unajua kwa nini anga la mtu ni la thamani? Kwa sababu kuna kusudi kubwa linatakiwa litimie na Mungu atukuzwe. Kuna maono makubwa yanatakiwa yatimie na Mungu atukuzwe. Wakati unaishi chini ya jua, kuna hatima kubwa inatakiwa ifanye nini? Itimie. Jamani, haleluya! Na itimie kwa ajili ya kutengeneza ushuhuda. Yasiwe maisha ya zimamoto, yawe ni maisha ambayo kabisa yanazaa ushuhuda. Hebu nyosha mkono wako, sema Bwana unanisaidia. Kutakuwa na ushuhuda katika miaka yangu. Piga kelele, kutakuwa na ushuhuda katika miaka yangu. Nasikiliza, haujachelewa. Bwana akiingilia kati hujachelewa. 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 Inawezekana uko hapo na mchungaji, naona kama nimechelewa. Nasema Bwana akiingilia kati hujachelewa. Bwana akiingilia kati. Hiki namba 6 nimekuwekea hapo. Unalisoma anga lako na unaangalia mambo yako yanavyoenda kimaisha, kalenda zako, matukio yako yanayokuzunguka. Amina. Jamani, haleluya. Matukio yanayokuzunguka, matukio yanayokutokea, matukio unayoyatimiza, vitu mbalimbali, vitu mbalimbali vya kikazi, vitu mbalimbali vya kimaono, vitu mbalimbali vya kihatima. Unaweza kuwa unahangaika tu, lakini kumbe kuna vibano kwenye anga lako na hauna utaratibu wa kulifuatilia anga lako, una taratibu wa kulikagua. Kwa hiyo hapa tunakomaa na anga lako. Kila mmoja hapa anakomaa kulisemesha anga lake. Malango ya anga lako katika jina la Yesu yawe wazi kwa ajili ya baraka kurudi. Malango ya anga lako yawe wazi kwa ajili ya uponyaji kutokea. Malango ya anga lako yawe wazi kwa ajili ya rehema za Bwana kushuka. Malango ya anga lako yawe wazi kwa ajili ya yale uliyoyabeba yatimie. Kusudi ulilobeba litimie. Maono uliyoyabeba yakatimie. Hatima uliyoibeba ikatimie kwa ajili ya kuzalisha ushuhuda. Miaka ulionayo isiwe ya hasara. Isiwe ya hasara. Isiwe ya hasara. Hebu sema Bwana, toka sasa na kuendelea unaifanyia nafasi miaka yangu. Unaifanyia nafasi miaka yangu. Unaifanyia nafasi miaka yangu. Unaifanyia nafasi miaka yangu. Kuna mabadiliko makubwa kwenye miaka yangu. Miaka iliyosalia haitaharibika. Na nisemesha anga langu, enyi wakuu wa giza, miaka yangu itafanya mambo makubwa. Toka sasa na kuendelea. Toka sasa na kuendelea. Bwana wangu anaingilia kati. Nitawezeshwa kwa namna ya ajabu. Nitawezeshwa kufanya kwa namna ya ajabu. Nitawezeshwa kufanya kwa namna ya ajabu. Nitawezeshwa.
Jua kuwezeshwa na Bwana. Yani inafika wakati akili za kibinadamu zote haziwezi. Miaka imechoka, imechakaa. Ndipo Bwana unaposhughulikia anga lako, anashusha mkono wake, anakuwezesha. Anakuwezesha. Unaanza kuchomoka kwa upya. Unaanza kutembea kwa upya. Unaanza kumiliki kwa upya. Nyakati hizo zikujie kwenye maombi haya. Nyakati hizo zikujie. Kwa unafuatilia hiki, unalisoma anga lako, unaangalia kwa jinsi ya mwili kitu inavyoenda. Hii haitimii hivi kwa akili za kibinadamu. Nakwambia hii haitimii hivi. Ndio maana unaonywa usitumainie akili zako. Nilikuwa namuuliza Roho Mtakatifu, kwa nini vyeo hivi vyote? Kwa nini kwa nini shetani anaitwa mfalme wa anga, anaitwa mungu wa dunia hii? Kwa nini anaitwa mkuu wa giza, mkuu wa anga, mkuu? Yani naangalia ni vyeo. Hivyo vyeo anamfanyia nani? Anamfanyia Mungu, anawafanyia wanadamu kwenye anga zao. Anawafanyia wanadamu kwenye anga zao. Kwa mnaweza mkaanzishwa varangati kwa jinsi ya mwili, msipokuwa makini. Ni miundo mbinu ya anga. Sikatokea varangati ndani ya familia, tutakuja kuongea hapa. Sikatokea varangati wewe ya hatari. Hii kitu nimekuja kuona haitimii hivi bila maombi. Haitimii hivi bila kufuatilia kinachoendelea kwenye anga lako. Nakwambia kweli. Kwa hiyo hii hali ya kutimia hii, maana yake kuna vitu vitakuwa vinadhibitiwa. Kuna hila zitakuwa zinadhibitiwa ili wewe utimize na ushuhuda utokee. Mwelewe. Kuna vitu vitakuwa vinadhibitiwa. Hila zitakuwa zinadhibitiwa. Upinzani utakuwa unadhibitiwa. Ili ufanye nini? Ili itimie. Kwa unaisoma toka kwenye anga lako. Inaendeleaje? Kanisa, amina. Jamani, haleluya. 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 Ya mwisho ni nini? Jambo la 7. Mungu anamwambia Ibrahimu, wewe unatakiwa uwe baraka. Je, wewe ni baraka? Unaisoma hii kwa sababu maadamu unaishi unatakiwa kuwa baraka. Unatakiwa kubarikiwa ili uwe baraka. Naeleweka? Unatakiwa kufanya nini? Kubarikiwa ili uwe nini? Uwe baraka. Unatakiwa kwanza wewe kubarikiwa, alafu ndio unakuwa baraka. Sasa unaisoma hiyo, unayoanisha. Bwana asifiwe. Danieli, Biblia inasema walikuwa wanamtaja kwamba anayo roho njema isiyo ya kawaida. Maana yake kwenye anga lake kuna uwepo. Siku moja, ngoja nikwambie, tunaposema kwenye anga, vita iko kwenye anga. Maadui wakasema hivi, hatuwezi kumpata Danieli isipokuwa kwa sheria na kanuni za Mungu wake. Maana yake walikuwa wanalisoma anga lake. Nisikilize naposema hapo vita ya anga. Walikuwa wanajua huyu jamaa huyu kuna roho hapo kwenye anga lake sio wa kawaida. Anga lake lina nguvu, lina moto. Danieli, jamani, miungu yote ya Babeli imenyamaza. Madhabahu zote amezinyamazisha, anapenya yeye tu. Tufanyeje? Wakasema huyu ili tumpate lazima tumtaiti kwa kanuni zinazoendana na anachofanya kwenye anga lake. Sasa tufanyeje? Tumwambie mfalme hivi, marufuku mtu kuabudu kwa mungu mwingine isipokuwa Mungu wako, mfalme. Marufuku hii na ipigwe, na atakaye kataa atatupa kwenye nini? Simba wakali. Mfalme. Kumbe ni jamaa wanaelewa kwamba ili tumtaiti huyu, tumtimue Mungu wake kwenye anga lake, tutamuweza. Ishu iko kwenye anga lake. Kuna roho njema isiyo ya kawaida inatembea. Sasa tuzuie, tukate utaratibu wa mawasiliano. Anapenda kuabudu huyo Mungu, anapenda kumuomba, anapenda kumuinua. Tukate. Mfarume asijue akasema sawa, hiyo ni kanuni nzuri kabisa. Ikatengenezwa sheria kwamba marufuku mtu yoyote kumwabudu mungu mwingine isipokuwa ni huyu ambaye mfalme amethibitisha madhabahu yake. Ikapigwa marufuku. Alafu ilipopigwa marufuku, wakaanza kumfuatilia sasa Danieli, waangalie, je, anaendelea kwenye anga lake, mawasiliano anaendelea.
Na Danieli alivyokuwa anajua kufanya vita, Biblia inasema alipoona sheria zile zimebandikwa kwenye mitaa, tangazo limetoka, akafungua madirisha makusudi. Haleluya. Alafu akawa sasa anapiga mara 3, piga kelele, akawa anapiga maombi 3. Anaendelea kama kawaida. Wale watu wakaangalia, wakasema tumeshamkamata. Hao kwa mfalme uliweka sheria ya kwamba mtu yoyote asimtaje Mungu yoyote isipokuwa Danieli. Tumemwona anapiga 3, sio kwa Mungu wako, anadharau. Unaona, wamegundua ili wamshinde Danieli ni kushughulika na anga lake. Ndio inavyokwenda. Nilikwambia hata wewe mchawi kama anakuroga, anaroga anga lako, analisemesha anga lako hilo hapo. Ungo unatuaga kwenye anga la watu, ungo. Amina. Sasa amekamatwa Danieli. Kaambia Danieli, sheria imepita, hii ni kwenye simba. Yani ile yote ilikuwa ni nini? Ni kuvunja maisha yake yote, ndoto alizozibeba, maono aliyoyabeba, miaka yake, heshima yake, uchumi wake ulikuwa unaishia. Lakini unaona kituko kinachosababisha yote hayo, anatenganishwa na Mungu wake. Kuna roho anasema anafanikiwa, anawapita wachawi na waganga na madhabahu mbalimbali za anga lile kwa sababu ya Mungu aliye kwenye anga lake. Sio hivyo tu, siku nyingine tena kasimamishiwa sanamu. Kaambiwa sanamu inasimama, wote mnatakiwa kuabudu. Hiyo ni vita, yani kinatafutwa kitu kwenye anga lake, kwa sababu kigusa mfumo wa ibada, maana yake unagusa anga lako na Mungu. Haya, mkisikia imepigwa wote inama chini. Danieli, hivi unajua wote hapa mkiambiwa laleni chini, wanaosimama wanaonekana kwa haraka. Ni kweli? Ndivyo ilivyokuwa kwa Danieli. Sasa kaonekana kwa haraka sana, faster. Sasa issue ni moto, tanuru la moto. Ile nyingine ni kwenye simba kutafunwa, hii moto. Lakini unaona kota anatoboa. Sijui unanielewa? Unaona kota anafanya nini? Anatoboa kwenye lile anga, anatoboa. Kwa sababu gani? Kuna kitu sio cha kawaida kwenye anga lake. Kuna Mungu aliye hai yuko hapo, na zile falume zikaona huyu tumtenganishe na huyo Mungu wake kwenye anga lake, hapo tutampata. Lakini mwanaume alikuwa na msimamo. Alikuwa na nini? Ana msimamo. Halafu unaona ushuhuda. Naomba unisikilize. Unaona kwenye shimo, kwenye tundu la simba na kule kwenye moto, kote walipoona ya kwamba Mungu wa Danieli ameshinda, maadui wanakiri, wanasema Mungu wa Danieli aogopwe, miungu mingine yote si kitu. Kuanzia leo tunatangaza aheshimiwe Mungu wa Danieli, aheshimiwe. Ni yeye tu anayeweza kufanya mambo kama haya ya kutisha. Ushindi wa anga huu ndio tunataka hiyo itokee katika majira yako unayoishi. Tunataka itokee kwako, tunataka itokee kwako. Hebu ile miungu na ijue, hebu wale wachawi na wajue, hebu zile madhabahu na zijue, hebu yale maagano ya kuzimu na yajue ya kwamba Mungu unayemtaja, ya kwamba Mungu unayemwita kwenye anga lako ndiye Mungu wa kuogopwa. Tunataka hiyo itokee. Kwa hiyo unalisemesha anga lako na mambo haya 7. Sijui umenielewa mtu wa Mungu? Semesha, piga kelele sana. Piga kelele kwa ajili ya uwepo wa Bwana kurejea kwa upya kwenye anga lako. Piga
kelele sana kwa ajili ya miaka uliopewa. Piga kelele sana kwa ajili ya uchumi wako. Piga kelele sana kwa ajili ya afya yako. Piga kelele sana kwa ajili ya ufahamu, maarifa na hekima. Piga kelele sana kwa ajili ya kusudi ulilobeba, maono uliyoyabeba, hatima uliyoibeba inatakiwa kutimia ndani ya muda uliopewa kwa ajili ya ushuhuda. Nalisemesha anga langu kwa ajili ya mambo haya. Nalifuatilia anga langu kwa ajili ya mambo haya. Nalipigia kelele anga langu kwa ajili ya mambo haya. Sijui unanielewa mtu wa Mungu? Na ninakwambia utaona mpenyo, utaiona neema isiyo ya kawaida. Kuna vitu utaona vinafunguka unapoendelea na maombi. Kuna vitu utaona vinafunguka. Kuna wepesi utauona. Utaona mawe yanaondolewa. Utaona mawe yaliyowekwa kwa muda mrefu yanaondolewa. Utaona uzito kudumaa kwa muda mrefu kunaondolewa. Mshangilie Bwana, kuna kitu anakusaidia kwenye anga lako. Fuatilia hii kitu. Kuna vitu vingine tunachelewa. Kuna vitu vingine tunakata tamaa. Kuna vitu vingine mpaka tunachanganyikiwa. Unasema ni nini? Naomba tupa mawe kwenye anga. Tupa mawe ya rohoni. Tupa mawe ya rohoni. Tupa mashariki yako. Tupa magharibi yako. Tupa kaskazini yako. Tupa kusini yako. Tupa kila kona. Rusha damu ya Yesu inanena mema. Upanga ukatao kuwili. Fuatilia anga lako. Litetea anga lako. Lipalilia anga lako. Litoe kwenye jangwa. Litoe kwenye ukame. Litoe kwenye ukame. Bwana katembee. Wingu la Bwana likarejee. Baraka za ajabu zikarejee. Uponyaji ukarejee. Uzima ukarejee. Na zaidi ya yote, chukua mamlaka ya anga lako. Chukua mamlaka ya anga lako. Zaidi ya yote, chukua umiliki kwenye anga lako. Chukua umiliki kwenye anga lako. Chukua jioni ya leo. Chukua mpendwa. Chukua mpendwa. Chukua mpendwa. Na mizizi iliyowekwa, sijui wakati wanaiweka ulikuwa umelala, sijui ulikuwa umepoa kiroho, wakapata nafasi ya kuichimbia. Ing'oe sasa. Ing'oe sasa. Ing'oe sasa. Sijui wakati hiyo ngome inajengwa ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi wakati wanajenga mpaka imeimarika? Ulikuwa hujashtuka? Kitu gani kilikukuta? Lakini Bwana kwa njia ya maombi anakuita kubomoa, anakuita kuing'oa, anakuita kuivunja, anakuita kuiharibu. Na uombe Bwana rehema. Sijui nilikuwa nimezubaa mpaka ikajengwa, sijui nilikuwa nimepoa kiroho, lakini sasa Bwana ni siku ya 9. Ni siku ya 9. Nimeomba kwako. Nimeomba unisamehe. Nimeomba unirehemu kwa habari ya anga langu. Kama nilizembea, kama nilizubaa, hata wakaninyemelea, wakapanda vya kupanda, sasa Bwana umenifanyia nafasi kwenye kambi la maombi. Ninalirejesha anga langu. Narejesha heshima yake. Narejesha heshima yake. Narejesha utukufu uliokusudiwa. Narejesha hekima iliyokusudiwa. Narejesha kwenye anga langu. Nisaidie Bwana. Nisaidie Bwana. Simama basi dakika chache hizi tukaseme na anga katika Mambo 7. Ukiweza sema kimoja baada ya kingine. Unanielewa mtu wa Mungu? Unanielewa mtu wa Mungu? We tupa tu. Kuna kitu Mungu anakusaidia. Kuna msaada unatokea. Mimi nauona msaada. Mimi nauona msaada. Mimi nauona msaada. Mimi nauona msaada wa Mungu kwenye anga lako. Nauona msaada wa Mungu. Hebu sema ninauona msaada. Endelea kutamka wakati unapangarua viti. Nauona msaada. Nauona msaada. Nauona msaada. Naiona huruma ya Mungu. Naona kibali cha Bwana. Naona unanisaidia. Naona unanisaidia. Ninapodai uwepo wako urejee kwa upya. Naona unanisaidia. Ninapomonitor miaka yangu. Naona unanisaidia.
na wasemesha wakuu. Karabashakata baba. Uponyaji unafanyika, unatokea kwenye anga lako. Nasema uponyaji unatokea kwenye anga lako. Uponyaji unatokea kwenye anga lako. Uponyaji unafanyika kwenye anga lako. Uponyaji. Nyosha mkono wako pamoja nami, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninachukua hatua ya imani jioni ya leo. hatua ya imani jioni ya leo. Kufuatilia anga langu ulimwengu wa roho. Kufuatilia anga langu ulimwengu wa roho. Ninachukua hatua ya imani. Ninachukua hatua ya imani. Nashangilia uponyaji unatokea. Nashangilia uponyaji unatokea. Nashangilia uponyaji unatokea. Nashangilia uponyaji unatokea. Nashangilia utakaso unatokea. Nashangilia utakaso unatokea. Nashangilia rehema zako zinatokea. Nashangilia rehema zako zinatokea. Nashangilia ushindi unatokea. Nashangilia ushindi unatokea. Nashangilia uzima unatokea. Nashangilia uzima unatokea. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Bwana uwepo wako na urejee. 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 Usiniache. Usiniache. Usinikimbie. Usinikimbie. Ninakuita Yesu, rejea. Ninakuita Yesu, rejea. Rejea kwenye anga langu. Rejea kwenye anga langu. Rejea, rejea, rejea. Rejea Yesu. Rejesha uwepo wako. Rejesha uwepo wako. Roho Mtakatifu rejea. Anga rejea. Roho Mtakatifu rejea. Mtakatifu rejea. Usiniache. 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 Nalipalilia anga langu. Nalipalilia anga langu. Nalipalilia. Nalipalilia anga langu. Nalipalilia. Nalipalilia anga langu. Naondoa jangwa. Naondoa jangwa. Naondoa jangwa. Naondoa jangwa. Naondoa ukame. Naondoa ukame. Na ukataa ukame. Na ukataa ukame. Nisaidie Bwana. Nisaidie Bwana. Nisaidie Bwana. Nisaidie Bwana. Nisaidie Bwana. Nisaidie Bwana. Nasema na wanaoitwa wakuu. Nasema na anga langu. Nasema na wanaoitwa wakuu. Nasema na anga langu. Nasema na wanaoitwa falume. Bwana. Kwenye anga langu marofoko. Kwenye anga langu na waondoa. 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 Vile mlivyopanda. Vile mlivyopanga. Ninaving'oa. Naving'oa. Kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Naita moto kwenye anga langu. Moto. Uamsho kwenye anga langu. Bwana. Uamsho unatokea. Uamsho unatokea. Kwenye anga langu. Kwenye anga langu. Hakuna roho ya mapoza. Hakuna roho ya mapoza. Hakuna roho ya mapoza. Hakuna roho ya mapoza. Endelea kufuatilia, endelea kufuatilia. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hakuna roho ya mapoza. Kwa jina la Yesu. Hakuna roho ya mapoza. Ninawakatalia. Ninawakatalia. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninakataa ukame. Ninaondoa ukame. Ninaondoa ukame. Naliondoa jangwa. Kwa jina la Yesu. Naliondoa jangwa. Naondoa kwa jina la Yesu. Naisemesha miaka yangu. Nasemesha miaka yangu. Kutokea kwenye anga langu. Kutokea kwenye anga langu. Na usemesha uchumi wangu. Nasemesha uchumi wangu. Kutokea kwenye anga langu. Kutokea kwenye anga langu. Naisemesha afya yangu. Naisemesha afya yangu. Kutokea kwenye anga langu. Kutokea kwenye anga langu. Nasemesha ufahamu wangu. Nasemesha ufahamu wangu. Na maarifa yangu. Na maarifa yangu. Na hekima. Na hekima. Kutokea kwenye anga langu. Kutokea kwenye anga langu. Nasemesha kusudi. Nasemesha kusudi. Nasemesha maono. Nasemesha maono. Naisemesha hatima yangu. Naisemesha hatima yangu. Inatakiwa kutimia. Inatakiwa kutimia. Tokea kwenye anga langu. Kutokea kwenye anga langu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ile hali ya mimi kuwa baraka. Katika jina la Yesu. Ninaita. Tunaita. Ninaita. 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 Mimi ni baraka. Mimi ni baraka. Mimi ni baraka. Mimi ni baraka. Naisemesha kutoka kwenye anga langu. Naisemesha kutoka kwenye anga langu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Naisemesha miaka yangu. Naisemesha miaka yangu. Itazaa matunda. Itazaa matunda. Haitaibiwa. Haitaibiwa.
nimeibiwa. Naisemesha afya yangu. Naisemesha afya yangu. Na usemesha uchumi wangu. Na usemesha uchumi wangu. Nasema uwepo wake. Na usemesha Bwana. Tokea kwenye anga langu. Kutokea kwenye anga langu. Nisaidie Bwana. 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 Wanaoitwa wakuu